kwa dalili ya mwanangu, usemaje? Sari napata mchongo mwana mchongo. Awe kila siku kosi michongo tu. Anaambia mchongo gani? Anapata mali pale kwa sonko pale mbele kwa jirani. Walai tena pesa, pesa. Twenzetu. Sasa ndio maana nakukubalia mwanangu, usi. Mali ndio hizi, unakopenda kudanganya. Hicho. Ingapi? 10. Aini 10 ya usiku. Tuzetu kule mshikaji yule ambaye kaniambia redi yule kanipeleke ni kupeleka ile gari. Pale kwa mzee Mkoli. Shingizo tari cha kike mwana. Mateja. Tutakari kitu pa njo kingia ndani. Kishaenda. Tafanya nini mimi?